kaunti ya Laikipia wameelezea wasiwasi wao kufuatia ongezeko la visa vya utapia mlo miongoni mwa watoto wachanga na akina mama. Kwa mjibu wa daktari Morin Wanjiru, hospitali ya rufaa ya Nyahururu inapokea zaidi ya visa vitatu vya utapia mlo kila siku, hali ambayo imeibua wasiwasi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Henry Tende, baadhi ya wazazi ambao watoto wao wameathirika na hali hii wamelalama hali ngumu ya maisha ndio chanzo kikubwa cha masaibu haya. Kitengo cha kushughulikia watoto cha hospitali ya rufaa ya Nyahururu, kwa kawaida kitengo hiki huwa na furaha mpwito mpwito, ila kwa sasa kuna wasiwasi mkubwa miongoni mwa madaktari hapa. Kwa muda sasa hospitali hii imeendelea kuripoti ongezeko la visa vya utapia mulo miongoni mwa watoto na kina mama wanaofika hapa kutafuta matibabu. Kwa siku tutapata watoto watatu, moja tu watatu kwa kila siku wakikuja hapa kwa ward kwa sababu ya cases za malnutrition. Felista Wanjiru na Joyce Warigia ni baadhi ya wazazi ambao wamefika hospitalini humu kutafuta huduma za matibabu za utapia mulo. Wanaeleza kuwa hali ngumu ya maisha ndicho chanzo kikubwa cha masaibu yao. Sasa hii shida yenye imenileta hapa ni malnutrition, na nikiwa na mimba sikuweza kukula chakula vizuri, mtoto anatapika, na ndio imefanya nikuwe hapa. Sasa mtoto wangu kutoka siku hiyo akona shinda, kilo yake iko chini juu kilo 2.6 ni kidogo sana na mtoto wako na miezi 8. Unaona kama angekuwa na kilo kama 7-8 hivi, lakini saa hizi iko chini sana juu ya hiyo shida ya kukosa yani kukula mzuri, kusidwa na kukula. Kwa mujibu wa daktari Morin Wanjiru ambaye ni mtaalamu wa lishe hospitali hii, utapia mlo ni hali hatari mno kwa muathiriwa na humsababishia matatizo mengi ya kiafya. So kinga ya mtoto inaenda chini kwa sababu ile tunasema immunity, one of the things yenye inajenga immunity ni lishe bora. So kinga ya mtoto inashuka sana, na so anapata infections haraka haraka. Shida hiyo imefanya arudi nyuma, hawezi fanya venye watoto wengine wanaendelea, na anapata na magonjwa mengi, kila ugonjwa inampata. Sasa naambia wa mama, mtu akiwa na shida kama hiyo akibia hospitali apate mawaidha. Ili kukabiliana na hali hii, daktari Wanjiru anahimiza kina mama wajawazito na wale wenye watoto wachanga kula vyakula vyenye madini tosha. Ya kwanza ni kukula vizuri, na by kukula vizuri na maanisha balanced, a balanced diet. Na balanced tunasemanga sisi kama nutritionist, kitu ya kwanza ni kuwa na ile chakula ya nguvu yenye ni starch. Na starch ni vitu zote kama mchele, vitu za unga kama chapati, kama mkate, vitu ambazo zinatoka chini kama nduma, ngwashe, vitu kama hizo. Klasi ya pili tunasema ni proteins. Proteins inajenga mwili, inasaidia zile cells kumultiply na kurepair any damages. So proteins wanasema ni aina mbili, kuna za mimea na za wanyama. Matumaini sasa ni kuwa hali ngumu ya maisha nchini itabadilika, ili Felista na Joyce na kina mama wengine waweze kuwapa wanao lishe inayostahili. Henry Tende, Look Up TV.